ndio ulikuwa unataka. Si mtu ndio ulikuwa unataka. Okay, hii ndio kitu umekuwa ukilea. Imagine, hii ndio kitu umekuwa ukilea. Ndio kitu mtoto wangu kimekee. Dama. Hatujakuja mtoto wangu. Nani alikupea huyu mtoto? just speak the truth. Just speak the truth. Na tutaona kila kitu yenye inafanyika. Nani alikupea huyu mtu unaita mtu? Mimi nazafanya buche yake. Nani alikupatia huyu mtu unaita mtu hii? Nani alikupatia? Imagine. So huyo rafiki mwenye anasema unasema anakuja. Rada. Check tena kitu yanda. Achana hii kitu yanda. Niachana nini? Achana hii kitu yanda. Bro. Check achana hii. Si ni mtoto wa wenyewe bro. Okay, nimeacha. Achana hii kitu yanda. Nimeacha. Toka. Nimeacha. Kai. Rada chaji. Rada. Ambapo rada. Stadium. Rada mnacheza na mapaka huko siku hizi. Suliza huyo. Kwanza mkija kwa. Nipeleka. Peleka wapi? Kwa nasika meguzu wenye au. Mkidia kwa wapi mbunda. Kuwasaidia. Sasa kama hii ni mtoto, undi mwe. Sema tu kwelo, mchala. Kulia, haita solve anything hapa hivi right now. Bro, nataka nikushe ukweli na niundo umebadilisha hii kitu kwa paka. Mi sijabadilisha, mi actually nilitumwa kwa. Si ulikuwa una complain. Bakuna sinu mtu. Okay, si ulikuwa una complain about siji nini. Mimi nimekuja, at least unafaa ku appreciate. Unafaa ku appreciate. Ju mimi nilipatiwa hii maji nikuje nimwambie mtu hii. Kitu mimi nimefanya. Hakuna kitu umefanya. Hakuna kitu umefanya. Mimi hakuna kitu nimefanya. Sasa mimi nimefanya nini jamani? Mimi kwanza huyu mbona ageuki paka? Mbona ageuki paka? Just speak the truth, imagine. Sisi tuko hapa tukusaidie. Ongea tu kweli. Naenda kupiga msee hapa nje nipate ushao. Just speak the truth. Ushamchapilia. Ujama ulikuwa umempigia na kuja? Ndio hadi naenda kumwangalia. Sawa. Just by the way niambie tu kweli. Cheki nipate mambo kweli. Niambie tu kweli maji. Tuonge tu kweli by the way. Unataka ukweli gani? Okay, huyu mtu hii, imagine, sasa tuko tu wawili. Huyu mtu hii ulimpata wapi? Ulimpata waje? Na uli what happened? Ulimpata aje? Ha? Rafiki wa bwanangu. Rafiki ya bwanako amefanya nini? Alinipeleka kwa pastor. Alikupeleka kwa pastor. Vile alikupeleka kwa pastor, what happened then? Nilipata mtoto. Ulipata mtoto. So, huyu mtoto mwenye uli, okay, after mme struggle mambo na mtoto and everything to rafiki ya bwana wako akakupeleka kwa pastor. Na huyu pastor unamjua? Au mjui? Niye ndo aliniintroduce kwake. Niye ndo alikuintroduce kwa huyu pastor. Na huyu pastor alikupatia dawa ama alifanya nini? Alikupatia dawa. Chego ama kuchapi ukweli huyu. Ndiyo anajaribu kuongea bro, ndiyo anajaribu kuongea. Anasema ya kwamba akona beshte yake, rafiki yako, mwenye alimpeleka kwa pasta. Na vile huyo beshte yake alimpeleka kwa pasta, ndiyo pasta kampea dawa. Beshte yangu mgani, kuna mabeshte wengi. Hile beshte yako fulani. Mgani huyo. Mwenye natujanga 24/7 yenye. Ni huyo mwenye umekol bro? Ni huyo mwenye umekol? Nuhu mwenye umekoli ndia alikupeleka kwa pasta. So tu mina najua kila kitu yinyelea. Cheki, nuhu mwenye nimesema pa na kamsai. Kushua niye. Najua ni muri wangu wezi ningora. Saki okay. Kujua pa mime. Nikulize, experience yako una uyu mtoto wako mwenye umeshinda ukisema ni mtoto. Time uli mzaa and everything. Zeme kaka. Babe, si mimi. Si mimi. Kunataka mtoto. Ningefanya nini na no. Oh, kamua tu. So huyo rafiki mwenye unasema anakuna. Rada. Check achana hii kitu yanda. Ni achana nini? Achana hii kitu yanda. Bro. Check achana hii kitu. Si ni mtoto wa wenyewe bro. Okay, nimeacha. Achana hii kitu yanda. Nimeacha. Toka. Nimeacha. Kai. Rada chaji. Rada. Ambapo rada. Stadium. Rada mnacheza na mapaka huko siku hizi. Suliza huyo. Kwanza mkija kwa. Nipeleka. Peleka wapi? Kwa nasika meguzu wenye au. Mkija kwa wapi mbunda. Hapa mambo ni ngumu.
What is happening? Nini nafanyika? Check him kidi yako. Okay, mimi nakuja hapa na mambo mimi nakwambia tu nisielewe. Okay, what happened? What happened? Dada, huyu ndiye alikupeleka kwa pastor. Huyu ndiye alikupeleka kwa pastor. Pastor, mimi ulikuja ukaniambia upate mpenzi nikakupeleka kwa pastor. Na simu ulinipeleka. Sini nilikupeleka kwa pastor ndio fungulia nyota spotter board. Akakupatia paka miaka hizo zote mkidi. Asi hivyo kibroski. Hizo miaka zote mmeshina mkidi sasa inageuka paka. Mimi miuli niambiaje? Nikufikisha ufungulie nyota kupata ball. Nilikufikisha kwa pasi. Mimi nilikupeleka kukuokorea. Na si miuli nipeleka, mimi sijui huyo pasta ni nani. Kwanza ni pasta Moita. Okay, okay, okay. Let us speak from here actually. Let us speak it from here. Unaitwa nani bro? Unaitwa nani? Mimi naitwa Remy Mbuda. Unaitwa Remy. Okay, okay. Kitu tumefanya hapa hivi mtu yeye amegeuka paka hivi. Mtu yeye amegeukaje paka? Eh, mtu yeye amegeuka paka. Nilikupeleka kwa pasta. Nilikupeleka kwa pasta upate mtu yeye msikupeleka upata paka. Mtoto amepata paka, amegeuka paka. Si ni wewe ulinipeleka. Mimi huyu alinipeleka. Ukaendaje? Unaona ndio ndio. Tuambie tu kweli kuhusu huyu pasta kwa sababu hapa naona kutadoka. Mimi mpoa. Ni wewe. Sasa unataka kunitoka saa hii. Kukutoka. Huyu mpoa alifanya nini? Mpoa alikuja kancha pia. Wamejaribu kupata mtoto mkidi. Sasa mimi hukuniambia. Sasa unasikiaje? Mimi najua mori wangu hapa amekuwa akijaribu kupata mtoto. Sawa? Sasa umpo aka kama kaniuliza, by any chance unaweza kuwa unajua pasta yote atanifungulia nyota. Sasa mimi najua pasi mtaani. Sawa? Mimi nikampeleka kwa pasi. Kumfikisha si connection, mimi nikampiga connection. Okay. Hapo si ndio alipata mkidi. Eh, sasa mimi nakuja hapa napata paka timegeuza mtu hii paka. Kiasi. Mbona wewe kwa mori wangu tangu kitambo? Mbona tume struggle na life hapo kidogo. Mimi ndo nimekuwa naye kwa hiyo. Cheki, wewe umekata kuniambia ukweli. Si nishakwambia ni ndo alinipeleka kwa pasta. Ungeanza story tangu tena tungefika hapo. Okay, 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 tuambie ukweli yako. Hiyo yenye uko unataka kusema. Just tell us the truth because mbona umefukuza huyo mtu hii na ulisikia unasema ni mfukuza mtu hii? Mimi nakuja napata paka mkidi kwanza nimeuliza kwa wapi. Mnaniambia mmegeuza mkidi paka. Si ati atujamgeuza. Mkidi amegrown kimona na kwa paka. Cheki, unajua rada ni gani? Unaona hiyo pasi? Tunamtrace. Aina ile mimi nitakupeleka hadi kwa pasi. Mtu yangu hizi ndio za paka za miaka zote cha. Sina hadi ninashinda mbuda. Mbuda nimekaba job. Okay, okay. What should we do bro? Kwa sababu inaonekana unajua kila kitu yenye inafanyika. You know each and everything inafanyika bro. Sasa unajua rada ni gani? Mimi sijui rada. Mimi ni leo pale mpo wako kapata. Wacha nikwambie the truth. Huyu jamaa anajua kila kitu ambayo inafanyika kwa hii nyumba yako. Anafanya aje? Siko aje? Ako kwa hiyo mix. I mean, so bro, it's better you tell us the truth. Huyu pastor amepatia watu wangapi wenye wana nyota ya mimba watoto? Because tunaweza saidia watu wengi. Amepatia wase kadhaa. Amepatia watu kadhaa. Yeah. Amepatia watu kadhaa. Na wewe unajua ya kwamba hao watoto wa kwangi watoto original? Mimi sami pale sikuwa najua. Juu nachekia cha bedhani kushow. Mimi na uji. Tuko rende moja, tu piga hustle pamoja, sawa? Mnapiga hustle pamoja. Yeah. Pia mimi nilikuwa na shida. Sawa? Ya mto hii. Ya mto hii. Nikaenda kwa pasi, kwa pasi. Sasa mimi nikapata mkidi wangu. Tena sasa hii naona mto hii amegeuka paka. Aje sasa. What? Na sasa wewe according to you, mto hii wako wako tu wapi yako tu? Mimi mto wangu ako fit. Ako vizuri. Mto wangu ana riba. So, hapa I don't know what. Hadi mto wako ile mpata kwa mimi. Mimi si nilifika hivyo kwa pasi. Mi kwanza acha nikuchapie charge. Upa sio kufika kwake kuna dawa inakupatia. Ile ndio sitakudanganya. Mimi nilimpatia dawa nikameza, si nilipata mkidi. Mbona mimi sikumeza hiyo dawa? Sasa mimi sijui. Sijui kali alimeza ama si mimi niliwapiganisha connection na pasi. Na bro, all this time. Huyu jamaa shawahi kukwambia ya kwamba yeye ndiye alisaidia bibi yako kupata kupata bodi. Mimi ndiye nichapia. Ajaye kukuchapia. Mimi sina nada story ya pasta. Madam, just tell us the truth. Unataka nini gani buda? Yes. Mimi kuja niko nikijuaje? Huyu mtu ni wako. Na kwanza Mwana. The biggest question ninajiuliza hapa. Mbona umefika umefukuza hiyo paka? Hiyo paka imeenda wapi? Inarudi wapi ama imeenda wapi? Iende na kwao basi. Mimi nafaa kwenda si naenda. Iende na kwao. Si mali inafaa kwenda. Mali inafaa kukua wapi bro? Kwani paka ni za because taji kuna mtoto wangu. Okay. Inafaa kwenda wapi? Tumbe to the truth. Paka wapi? Simeenda kwao. Imeenda kwao. Simeenda kwao. Mambo ni majuju. Wah, sasa hapa mambo ni ngumu. Madam.
Sisi mimi sija si kwa nimekuja hapa kubaya. Nilikuja hapa. Nilikuja tu hapa at least nitimize kazi yangu na hiyo ndio kazi yenye ilinileta hapa hivi. Eh? Yaani mimi natoka hapa Ngware na hostel. Siko na jani paka shule. Nakuja na lisha. Unipeleka kwa nani bro? Nyao. Paka. Unipeleka kwa nani? Wewe niambie unataka kwenda wapi. Mimi nilikuwa mimi nataka mtoi. Mimi nataka kwa basi. Ndio mistake. Mimi ndio nataka kwa basi. Naongea na wewe. Mswali nini? Mbona hizo reactions za mavia unasema ulikuwa unaona hizo dem days ungeniambia. Ningekwambia je na mimi sikuwa najua kenye inaendelea shwali. Kama ushesikia mtu anaongea na mwezi 9. Si ni jumi unaninipeleka. Na ulikuwa unataka mtoto. Ume... Si ni mama wako ndo alishinda ameni pressure mkiwa na yeye. Usingize mama Moroko hapa. Si ni ndo alitaka mtoto. Moroko ishi na sisi. Alisema tupate mtoto ya tupe blessings zake. Check it bro. The only best thing tunaweza fanya right now. Tujue. Yo paka imeenda wapi tujue oh pastor akona vitu kama hizi ngapi actually that is the only thing tunaweza fanya hapa hivi guys wacha tufuatilie story tujue inafika wapi kwa sababu this is a very crucial thing yenye sijaiona the only thing you can do right now guys the only thing yenye unaweza fanya right now just subscribe like share and comment till we meet again with